So rafiki yangu ulikuwa umeniuliza unataka Forester ambayo ni non-turbo. That is Forester ile basic. Na niko na gari hapa. Hii ni KDK slightly used ni ya 2015. Hii gari asking ni 2.5, which means ukija showroom kuna kunegotiate itarudi kama 2.4 something. Kama unachukua na haya purchase unaweza pewa mpaka hata 30 months. Lakini za deposit wanataka at least 1M. Lakini pia mimi najua ukikuja na less than 1M ile yenye utakuwa nayo ukiongea na mdosi hata kata. Sini sawa? So utapewa up to 30 months, unalipa pole pole. This is a slightly used car, as you can see. Hivi ndio gari inakaa. Of course it's Forester plain. Gari inakaa smart. Iko na back camera pale of course. Alafu ni all wheels Mexico, as you can see. Ukija huku Walter, the lighting is very nice. Iko na spoiler hapa ambapo kako na brake lights. Alafu iko na fin, aerial fin. Ukiangalia hapa nyuma, hii Forester iko very nice. Iko imekuja na leather, mid leather alafu na suede, wame mix up leather na suede. Alafu legroom ya, sunaona legroom yake vile ni kubwa. Iko na legroom fine Forester. Alafu unajua the reason why people buy these cars is because of speed, durability, stability. Hii gari iko very very especially very stable. The SJ5 kwa durability. Yes. Ama inaitwangaje? SJ5. Mm, reliability yes, SJ5. Iko na engine ya SJ5. This is perfect, yeah? Ukiangalia hapa kama ni 5 people bado katikati ataketi hapa. Na kama mnataka starehe hivi basi unafungua kuna armrest hapa ambayo pia iko na cup holder zako pale unakaa. Na iko very stable hata ukiweka nini si atita. Ita nini? So this is how the back looks. Iko very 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 special as you can alafu see. Alafu kwa mtu anaweza kuwa anataka kuruka huko nyuma. Yes. Unavuta hii button. Yes. Yes. Boot space ni kubwa. Ukitaka kubeba vitu kuna boot space nyingine wazimu sana hapa. Yes. Hai. Yeah. Songe huku mbele niwaonyeshe. So bro, ukiangalia ukiingia hapa iko na 4 power window as you can see. That's what you'll expect. Ukikuja hapa iko na traction control hapa. Alafu iko na push to start hapa. Hii gari inakuja na cruise control. Of course as you can see, cruise control iko hapa. Na si tu cruise control, ni adaptive cruise control. You can see from this, hii inaonesha ni adaptive. Hii ni cruise control adaptive. Aya, alafu hapa chini, you can set your stuff from here. Iko na 2 buttons pale. The others, gauge iko sawa kama kawaida. Ukija hapa iko na Kenwood infotainment system, very nice for entertainment. Dual climate controls ziko hapa. Hapo ukirudi hapa chini unaweza hit your seats, you can see. Una hit seats zako na hapa na si driver pekee, hata passenger pia anaweza kuwa na heated seats. Haya, ukikuja hapa kuna storage hapa ya kutosha, unaweza weka pia kinywaji hapo. Storage nyingine iko hapa ndani na pia kuna USBs kule ndani unaweza tumia nazo. Haya, kama bado storage haijatosha kuna ingine hapo unaweza weka stuff zako pale. So unacheki. Viti vile niliwaambia viti ziko spacious. Haya, na iko na hiyo kitu inaitwanga nini ya Subaru eyesight. Eyesight technology yao iko pale for security and other issues. So everything is nice in this car. Wameniambia ni 2.5, ndosi amesema ni 2.5, but I know ukija kuna negotiation. If you are, especially if you are to buy cash, of course itashuka sana. But kama ni deposit wameniambia mita, but I know bado ni kitu ita shuka. So, Walter onyesha pia mbele venye nakaa. We have not shown them the front. Yeah, from the face you can see gari kupua kabisa. Iko na headlamp washers hapa, very nice. Daytime running lights here. Yeah, daytime running lights, fantastic. As you can see, gari kupua, typical of Subaru, very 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 nice. Iko pia na fog lights without forgetting that. Clearance ya nini kupua, kama ni mtu unaenda mashambani, the clearance is very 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 nice. So guys, that's it about this Subaru. Changamuka, kuja, fanya biashara, mara that. See you in the next one. Yeah, alafu before you go, yeah. In case kama kuna mtu anataka ile Subaru Forester Turbo Charge, yeah, kuna ingine hapa ya black. Sasa hii ni mpya. Yes. Hii haiko used. Yes. Hii ni mpya. Hii ni ya ile XT. Mm. Hii engine ya SJ5. Yeah. SJG5. Yeah. Yes. So, that's it guys. Bro, kama umebambika na hiyo gari, njoo haraka haraka, gari iko fine, ukuje uchukue. Aya, see you.